Hatimaye ni kwamba waziri wa kilimo Peter Munya kwa mara nyingine amesisitiza kuwa mabadiliko yaliyofanyika katika sekta ya majani chai yamesaidia kukifufua kilimo cha zao hilo. Akizungumza na wakulima pamoja na washikadau kule Kanyenyane, Munya amewaahidi wakulima kuwa marupurupu yao yatalipwa mnamo mwezi Julai na kwamba kiwango cha fedha kitakuwa cha juu kuliko hapo awali. Munya aidha amewatahadharisha wakulima dhidi ya kutumika kisiasa kuharibu maendeleo yaliyoshuhudiwa ndani ya sekta hiyo. Ile tuliweka inaitwa reserve price. Tukatazama soko, tukaona chai imekuwa bei ikienda chini. Kwa miaka 5 iliyopita imekuwa kila mwezi bei inaenda chini kule Mombasa. Kila mwezi mpaka ikapika bei ile nduni zaidi haijawahi patikana tena mwaka jana Juni. Ilikuwa bei ya chini zaidi. Na hiyo wakati yote miaka 5-10 iliyopita mkulima amekuwa akipata shida kwa sababu pesa yake ya mfuko imekuwa ikienda chini. But mimi nimewahakikishia bonus utalipo mwezi wa Julai na itakuwa pesa nzuri. Itakuwa pesa sawa sawa. Na ndio tukienda kwa hii kura tunaenda ya mwezi wa 8. Watu watizunguke huku na Facebook, Andri Bobo atiatupatia mkulima wa chama. Tutakuwa na yako ya mfuko. Sawa sawa.